Nini watu wa muna adapt watu? Siku, siku moja tukutane na nini? Adapt. Eti munakuja kuni adapt mimi oria. Watu watagongana vibaya sana. Tutagongana na nini vibaya sana? William Samoei Ruto, for the first time, nimekuja kugundua wewe ni mwoga wa mwisho. Sasa president, president, wewe kuja tu waambie watu. Kuja tu waambie watu, wewe ndio unaimpeach Rigathi Gachagua. Kuliko unanyamaza, eti wewe unafungua, eti wewe unafungua ma projects zenye ziko. Unafungua vitu ziko. Ambia tu wa Kenya, wewe ndio uko involved kwa impeachment ya Rigathi Gachagua. Kare nyamu. Hey. Unasikia hiyo jina yako? Unamtaka. Kare nyamu. Kama unaona hiyo matako yako ni mzuri sana, nilete. Nilete nipambane nayo. Wewe. Unasikia? Huyu mama hakuna kazi yenye anafanya pale Senate. Lakale, lakini wakati ya kuimpeach Rigathi Gachagua ndiye anazungusha hizo matako wetangu la kichungulia. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka kuambia wa Kenya Kikuyu ni maumbo. Ya kuamba 2027 bwana musitukujie na ODM, musitukujie na UDA, musitukujie na hizo takataka zingine. Tutakuja tena punda party iende kuliko na ODM vitu watu wezi wakateli wakuko. Wewe uzuru mambo ya kuguza kuza wanawake kwa parliament utaacha. Utawacha. Ndio maana naambia babu. Babu Owino anasikia maneno. Wakati munapeleka hizi vitu za ujinga, yeye anafanya kazi.